Your grace has found me just as I am. Empty hand above love and lament. We're singing. Akaweze kutupa kwa ujumla kama familia, akaweze kutupa amani na ule upendo ufao. Kwa ya machacha cha kuweze kumashikia. Wow. Jambo ambalo unapanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, it's time, pengine kabla tumdedicate. Nadhani unaweza kuwa umekuja tuna kitu yote ya kumuambia tu kijana wetu jambo. Unaweza msalimia, muambie tu, enda na amani, si ndio? Na ukienda na hiyo amani urudi tena nayo. Amen. Tutakaribisha wazazi pengine wanaweza ongoza katika segment hiyo tena. Baba mzazi na mama mzazi. Aliona kesho. Kesho. Ndio pamba na baba. Kesho ya neema. Aliona kesho ya heshima. Ndio pamba na baba. Kesho ya wote. Aliona kesho. Jua kesho wangu. Ndio pamba na baba. Kesho. Hey,
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kabla kurudi anachipanga huko. Nashukuru Mungu. Tumekuja kukula hata tunamaliza tu wakati tungekuwa hata tunakula. Yaani furaha yetu tulikuja kukula. Sasa tumekula ya kidogo natakana sasa tu tulishe mwili. Bwana asifiwe. Tumishi wa Mungu, Mungu akabariki, mmefanya jambo nzuri. Ya kiroho nayo tumeshiba kabisa. Ya kimwili nayo itafuata tu. Bwana asifiwe. Sasa nashukuru Mungu kwa ajili ya hii wakati. Kweli Humphrey vile amesema, Humphrey amepitia makubwa. Tulimpeleka boarding akiwa hivi, walituletea maiti. Bwana asifiwe. Alikucha, alimaliza wiki tatu ndio akachua kwa wapi, akifungua macho tunamuuliza kwa wapi ati yako kwa tomu. Bwana asifiwe. Tadia alikucha na yeye nikasema, kwa gari walimkataa. Walisema huyu maiti atupepi, watu wataokopa, wataingia kwa hii gari. Lakini wakamweka mbele, akakaa mbele, akafanya nini? Tadia akakuja naye. Dadi ni mkumu akaleta mpaka kwa daktari, mimi kuenda kuangalia mtoto nililia kwa sababu kweli alikuwa maiti. Umeshaona nini mangi? Alikuwa amekaa mangi. Na yani ukiangalia sio mtoto wa pendwa. Bila Mungu alimtoa pale. Bila anasema kweli maisha yake anapitia kwa makumu. Yes. Alimaliza wiki tatu ndio akachitambua kwa wapi. Na hiyo ndio alikuwa standard 4 akiwa boarding. Hiyo ndio alitoka boarding. Ameenda secondary. Akawa anasomea huko Pungoma kutoka tena shule. Tukamwambia ukishuka Machakos uongochea asubuhi ndio unakucha. Ili alishuka saa 9 ndio huyu akashika njia anapitia hapa katikati. Patee kupita ndio anapitia hapa. Walimchukua tena kila kitu yote. Notices zote, vitabu, kila kitu nilikuwa nazo. Tuta alifika hapa ni matope tu. Asubuhi anaamka aliangalia kila tasi pini hapa ni tukakaratasi. Humphrey akupata. Bwana asifiwe. Mm. Tukampata tukamtoa kwa hiyo shule. Shule yenye tulimpeleka tena. Saa 7 ya usiku simu inalia. Nyinyi ni wazazi wa mtoto anaitwa Humphrey. Kimbia na Akuru Hospital. Mtoto ako hospitali. Wamepata ajali. Simu mpatie tuongee na yeye, tunawaambia kucheni. Kwenda. Kani nye alikuwa naye, nye alipata naye ajali, uwezi kuchua mtu alitoka hapo ndani. Lakini neema ya Mungu na maombi. Watu wengi waliumia vipaya wamewaacha hapo, wanapliti hapo, lakini yeye sasa bila walimtoa hapo, alikuwa na mwaka tamu mtomo na mapua. Walikimbia na yeye wakamweka special kwa room. Huyo sio Mungu. Pasi mzima. Yeah. Tribe alifunjika miguu. Walikata zote miguu. Eh, nini tribe alikatika miguu. Zote. Lakini yeye Mungu Mungu alimweka, yani bila toka hapo tamu ina mhakika mtomo na mapua, walikimbia tuna yeye wakamweka kwa room na wakamfanyia kila kitu. Tulitoka hapo kufika huko ako kwa room peke yake, wamemuosha ako smart. Lakini sasa alikuwa aongee ni kama mshtuko. Kwenda kupima ako sawa, kuna kitu imefunjika. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu imefunjika. Lakini hii dunia kuna watu, kuna shetani na Mungu. Bwana asifiwe. Na hii hata nini shati yenye ilikuwa na tamu, hata hiyo sweta yenye ilikuwa na tamu walipepa. Walimwacha tu na longi na t-shirt. Hata wao walimtoa akasema hata sweta yenye ilikuwa ni tamu imeloa tamu walipepa. Humphrey hakupaki na notes yoyote. Lakini Humphrey kwa maisha yake alikuwa anatembelea angepata tapi. Lakini notice zake zinaibiwa nini hizo maachali, lakini Mungu akamweka kwa hizo bideko sote mpaka akafika mahali hapo. Sasa hiyo ni neema ya Mungu, ndio tunasema Mungu anapenda Humphrey. Na ataendelea kumlea. Amen. Bila mlea amemlea ametoka huko hata anaendelea kumlea. Bwana asifiwe. Sasa Humphrey hapo kucha. Bwana asifiwe. Sasa Humphrey sisi na kwetu tuko na mawazo, tunataka tumfundishe. Alafu naye watumishi wa Mungu vile wanamuombea mpaka afanye nini? Awabariki. Bwana asifiwe. Amen. Lazima abariki watumishi wa Mungu ndiposa wamfungue. Wampatie upako anapoenda, Mungu akambariki. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuacha tu watumishi wa Mungu wamekucha kwa nyumba na watoke Jesus wamemtia. Bwana asifiwe. Atawabariki wanapompariki na maombi na neno, wamebariki na neno. Naye atabarikiwa. Bwana asifiwe. Mimi na Dadi tuko na maua, nataka kumfalisha
ili atakumbuka hii siku aseme nilitoka huko na wasasi wangu walifanya nini. Sisi hatuna challenge tunampatia, lakini hiyo maua peke yake atakuwa akichiangalia anaona kumbe wasasi walikuwa wananipenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu maua ni ishara ya upendo. Sasa ishara yenye tutaonyesha tu Humphrey ni ishara tu ya upendo ni maua peke yake. Bwana asifiwe. Sisi tumbariki na maua. Vile kijana yetu amesema kama kuna mwenye atamsalamia, lakini yeye atakaribu watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Acha tukambariki na maua, alafu ndio atakaribu watumishi wa Mungu. Amen. Kidogo. The first blessing starts at home. Amen. Na sisi kama tumekuja hapa tumekuwa witnesses. Kwa vile baraka za wazazi kwa mtoto. Sisi tutambariki hiyo nikwani. Lakini ninyi, ile maua ambayo mtampatia, mtapiga magoti muongee maneno mawili matatu. Kabla mjatie maua, ndio mnatia maua yenu. Wewe mama na baba. Na isitoshe hata wa ndugu zake nao wanaweza kusema kitu kidogo. Na shida ya kumbariki tu. Hiyo. Angalao atoke hapa ndani ya nyumba, sio tu abebe maua kusema kwamba walinipandisha tu maua ndio nilienda nayo Mungu ni mwema. After walitamka maneno yangu ya baraka mbele ya umati wa watu. Familia iliongea. Inaweza kuwa maneno mawili matatu, lakini it's very powerful. Katika African tradition, mara kwa mara wengine wanatemea mate, wengine wanapiga makofi, wengine wanachukua maji wanamwanga, sign of blessing. Yes. Lakini sisi wa Kristo unajua utamaduni wa kubariki ni mila. Na ni mila imekubaliwa na Mungu aliye hai. Haijalishi any culture. Lakini vile kama mtabariki kuongea maneno, mfanye vile mnafanya. Amen. Itakuwa ni baraka. Lakini huyu Humphrey sitoke hapa bila ninyi amtamke maneno. Najua mtatamka wengine, lakini haijalishi. Lakini hapa sisi tunakuja ku witness your blessing. Amen. Family. Amen. Na kama Humphrey atakaa hapa, piga magoti hapa, baba na mama wanakuja wanasema vile watasema, it will be a blessing. Amen. Watumishi wa Mungu wamekuhusia ni kazi yetu, lazima tuwe na watu wiko indakirita. Lazima uwe na ujasiri ndani. Usipokuwa na ujasiri, hii kazi utaona ni ngumu. Na huko kikwetu wanasema ya kwamba mtu hata akikuita wewe ni mjinga, unaitika kwanza, lakini baadaye utaenda kumuuliza uliniita ujinga lakini sikuelewa ni nini. Lakini kitu ya soda mkunywe tangoja sana mtoke bure.